Anyone can have a visit of Wesley Peter, but I was
você contar o cabo. Sabe isso, mano. Thank you.
cheo. Kitokea maji itakuwa ni ingine.
unaona kama ni ya maji maji. Maji maji huko majaruba. Kuli saa hizi ndo ina sehemu ambayo saa inaendelea sana kuna kule pale pembeni cheo kuna cheo kingine ya chini alafu kuna kidato kidogo na nyama sikali umejenga sana kwa sana sana inua sana eh kwa Tabora pembeni kuna nyumba za hatari hali watu wanajenga eh plaza katikati kuna kuiona katikati usindio kushajaji eh watu wengi wapi wapi wanakuja video vizuri.
Mtoto wazuri hata kutoka juzi au mtoto wa kishua. Ndio kishua. Eh. Umekatokea huko. Kwa tikoso ili sasa huko hizo ni kwa mtoto wazuri sana. Mpaka anajiuliza. Bana vipi? Vipi? Ah, ndio hivyo na mtoto kaji na kaji mtoto wa kishua nini. Ah. Ndio ashangaa kwa.
kigawanyike kigenda Kigoma kigenda nani Mwanza. Eu tô sorrindo, eu fico.